Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Yes, bila shaka unafahamu fika kwamba leo hii ilikuwa siku kubwa sana kwa nchi yetu Tanzania, kwa sababu ndio siku ambayo tulikuwa tunaipokea ndege yetu aina ya Airbus 220. Yes, sasa Habari Kwanza tumekuletea video ya namna ambavyo ndege hiyo ilipokelewa. Kama unaweza kutazama hapo, hayo maji yakiwa yanarushwa juu kumwagikia ndege. Hiyo tunasema ni saluti ya maji ambayo hutolewa maalum kabisa kwa kila ndege mpya ambako inakuwa imetua kwenye nchi husika. Na hiyo Airbus yetu hapo unaweza kuiona ikipewa saluti ya maji, huku shangwe, nderemo na vifijo na vigeregele kutoka kwa Watanzania ambao walijitokeza kwenda kuipokea ndege hii pamoja na Mheshimiwa Rais Magufuli pale airport. Unaweza kuwaona wote hapo. Hiyo ndio ndege yetu bwana, aina ya Airbus 220. Nikujuze tu kwamba ndege hii kwa Afrika nzima ni Tanzania pekee ndio wenye ndege kama hii. Kwa Afrika nzima ni Tanzania pekee yetu ndio tuna ndege kama hii. Hakuna nchi nyingine yoyote ambayo mpaka sasa imeweza kumiliki ndege kama hii. Kwa hiyo rekodi hiyo imeweza kuandikwa. Kwa mtazamaji wa Habari Kwanza, nataka nisikie maoni yako wewe hapo. Nadhani ununuzi wa ndege hii sisi kama Watanzania inaweza kufaidika vipi? Inaweza kutuinua vipi? Je, kulikuwa na ulazima wa kufanya hivyo sasa hivi kutokana na hali halisi na uchumi ulivyo? Hebu toa maoni yako kama mwananchi wa kawaida, halafu sisi kama Habari Kwanza tutayapokea na Watanzania wengine wataweza kuyaona. Yes, fanya kwa maoni yako hapo chini. Tazama hapo maji yakimwagwa hapo kuashiria ndege hiyo kupokelewa aina ya Airbus. Nimekwambia ni ndege pekee kwa nchi kwa bara la Afrika Tanzania tunayo. Kama hivyo Kilimanjaro vile. Sijui kama kuna nchi nyingine za kununua, kwa sasa bado hatujafahamu. Bwana, kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi, lakini usisahau kwa maoni yako hapo chini kuhusiana na ununuzi wa ndege hii ambayo ni mali ya shirika la Air Tanzania. Chao chao.